a striker, a striker tu, so long as Bore anafunga bado. Your striker ni mtu kazi yake ni kufunga. So hakuna stories hizi sifa gani wala nini wale. Ni bora upate striker mwenye anafunga na kufungia mabao, hiyo kwako inakuwa ni sawa. Kwa sababu at the end of the day unataka ushindi. Na ushindi ni lazima upate mtu hapo mbele mwenye anaweza kufanya hiyo kazi. Hivyo Mayela anaondoka, ni vizuri kwa yeye kwake kuondoka, na pia inapea wachezaji wengine pia nafasi ya kuweza kujaza hilo pengo lake. Na kwa namna ambavyo ulikuwa unawatazama washambuliaji ambao alikuwa akishirikiana nao, nimemtaja Musonda, nikamtaja Mzize, unawaona vipi, wanatosha ama ni kweli hawatoshi? Wanatosha kwa sababu ni wao pia ndio wameweza kujenga kufanya Mayela kwa vile alikuwa. Uwezi kuwa sidhani kama Mayela alikuwa anacheza peke yake. Ni lazima alikuwa anacheza na wale wachezaji wanamuelewa na wachezaji wazuri pale mbele. Kwa hivyo wanatosha. Ni sasa ni wakati wao sasa kuingia katika zo viatu na kuweza kuendeleza shughuli. Unadhani kwa huu muda ambao umebaki kwa sasa ni rahisi na ni ngumu kiwango gani kupata striker, kwa sababu nje ya kuwa wewe ni mshambuliaji wa zamani ni kocha pia na unafahamu ugumu wa kupata washambuliaji unapoingia sokoni? Yeah, ni vigumu sana kupata mshambuliaji, na kupata mshambuliaji ile mzuri ni lazima pia ukuwe na hela ya kuweza kumleta. Lakini ukiangalia kwa kweli kumekuwa na uhaba mwingi sana, uhaba mkubwa sana wa washambuliaji. Hata nchini yetu Kenya peke yake imekuwa ni shida kupata washambuliaji. Lakini angalau kwa kipindi labda niseme kwa huu msimu ambao umeisha, angalau kuliweza kutokeza washambuliaji wawili nchini Kenya ambao wamejaribu sana kuweza kujaza pengo ambalo wengi wetu tuliacha. Yanga itabidi ifanye kazi kubwa kuweza kuingia sokoni, kuweza kutafuta mshambuliaji mwenye atakuja kujaza lile pengo. Lakini tayari kuna wale walikuwa wanacheza na Mayele hapo, wanaweza ingia katika za viatu na waweza kufanya vizuri. Bora tu ni coach kuwaamini na coach kuwapa hiyo motisha, na pia mashabiki kuwaaminia. Na Boniface Ambani, wewe ni mshambuliaji ambaye ulicheza kwa kiwango cha juu kabisa ndani ya klabu ya Yanga Afrika. Vipi viongozi wa Yanga huwa wanakutafuta kukushirikisha na kukuuliza, hasa kwenye maeneo kama haya wakiwa wanatafuta mchezaji ambaye wewe ulicheza katika eneo hilo kwa daraja la juu? Jambo la kushangaza sana, hawajawahi nishirikisha. Na mimi ushangaa sana kwa sababu naona klabu hizo zingine duniani zinatafutanga wachezaji wao, wanajaribu kuwashirikisha katika masuala ya timu zao. Kuna wakati nijaribu kutafuta into nani, kiongozi wa chama wa Yanga saa hizi, Engineer Harris. Yeah, exactly. Nijaribu kumengage, lakini nikaona ni kama sasa anakuwa mtu mmoja mgumu sana katika mawasiliano. Nikaachana naye. Najui kwamba na uwezo wetu wenye si tuko nao tunaweza tengeneza Yanga ikakuwa klabu ingine zaidi ya Yanga saa hizi vile iko. Lakini kwa hivyo nikaona anasumbuliwa, na si hata kusumbuliwa, ni hilo najaribu kumweleza. Nimeona labda mchezaji fulani pahali, kwa sababu mimi mwenyewe nimecheza Yanga, nimeona mchezaji mahali fulani anaweza saidia hii timu yetu. Nikaachana naye. Kwa hivyo viongozi wa Yanga kidogo nimeangalia, hata ukiangalia tu Tanzania kwenyewe sijaona hata wakishughulisha wale wachezaji walikuwa wakichezea Yanga, sijaona hata kidogo, wamewaachilia. Kwa hivyo ni jambo ambalo pia viongozi wa Yanga tafadhali wanafaa kuliangalia. Angalia timu kama kina Manchester United, kina Arsenal, hizo timu zote kubwa zinashirikisha wachezaji wao wale walikuwa pale, wale wana, kwa sababu wanajua na wanafahamu ni nini klabu inahitaji. Kwa hivyo ni jambo ambalo kidogo naweza sema limekuwa utepetevu kidogo upande wa viongozi wa Yanga. Boniface Ambani, mshambuliaji wa zamani wa Yanga Afrika na timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars, asante kwa kuungana nasi hapa kwenye Sekeseke Michezoni ya TBC FM ukiwa Kakamega hapo nchini Kenya. Nashukuru sana ndugu yangu. Salamia Watanzania wote, nawaamini sana. Siku moja labda tutapatana. Nitakuja kuwatembelea siku moja.